sana kwa uliko wa maumivu. Paulo Godfrey. Balama mapinduzi. Namsusia nani huko? Jaribu ndani kulecheza ndio na kwenda kwenye nyavu. Inaonekana sasa hii tabia ya Yanga kufunga mashuti ya mbali kiasi hiki. Haya wananchi wamenyanyuka. Luda pale angefanya nini? Aliweka Palama mapinduzi kamkuta Deus Kaseke. Luda kateseka kweli kweli. Haya ndio mateso bila chuki. Yaani watu hawaja kufanyia makusudi. Ni utaratibu sasa wa Yanga kufunga nje ya penalty box kwa hiyo. Kwa maumivu. Paulo Godfrey. Balama mapinduzi. Namsusia nani huko? Jaribu ndani kulecheza ndio na kwenda kwenye nyavu. Inaonekana sasa hii tabia ya Yanga kufunga mashuti ya mbali kiasi hiki. Haya wananchi wamenyanyuka. Luda pale angefanya nini? Aliweka Palama mapinduzi kamkuta Deus Kaseke. Luda kateseka kweli kweli. Haya ndio mateso bila chuki. Yaani watu hawaja kufanyia makusudi. Ni utaratibu sasa wa Yanga kufunga nje ya penalty box kwa hiyo. Kwa maumivu. Paulo Godfrey. Balama mapinduzi. Namsusia nani huko? Jaribu ndani kulecheza ndio na kwenda kwenye nyavu. Inaonekana sasa hii tabia ya Yanga kufunga mashuti ya mbali kiasi hiki. Haya wananchi wamenyanyuka. Luda pale angefanya nini? Aliweka Palama mapinduzi kamkuta Deus Kaseke. Luda kateseka kweli kweli. Haya ndio mateso bila chuki. Yaani watu hawaja kufanyia makusudi. Ni utaratibu sasa wa Yanga kufunga nje ya penalty box kwa hiyo. Kwanza vipi niipige? Ameanza kwa nafupi. Ukizwa ndefu ndani kule wanasawazisha Mtibwa. Jioni kabisa usiku Mtibwa Sugar wanasawazisha. Mtibwa Sugar wanasawazisha dakika za mwisho mwisho. Jogoo ameshawika hivi kama kuna pambazuka pambazuka. Wakutoa adhana ameshafanya hivyo kengele ya misa ya kwanza imelia. Ananyanyua mamia mashabiki wa Mtibwa waliojazana uwanjani hapa. Alituliza moja tu akakunjuka pataki lile. Akamtungua under 20 mwenzake Ramadhani Kabwili. Zikisalia sekunde tu. Kwanza vipi niipige? Ameanza kwa nafupi. Ukizwa ndefu ndani kule wanasawazisha Mtibwa. Jioni kabisa usiku Mtibwa Sugar wanasawazisha. Mtibwa Sugar wanasawazisha dakika za mwisho mwisho. Jogoo ameshawika hivi kama kuna pambazuka pambazuka. Wakutoa adhana ameshafanya hivyo kengele ya misa ya kwanza imelia. Ananyanyua mamia mashabiki wa Mtibwa waliojazana uwanjani hapa. Alituliza moja tu akakunjuka pataki lile. Akamtungua under 20 mwenzake Ramadhani Kabwili. Zikisalia sekunde tu.
anakuwa huliko maumivu. Paulo Godfrey. Balama mapinduzi. Namsusia nani huko? Jaribu ndani kule cheza rudi anakwenda kwenye nyavu. Inaonekana sasa hii ni tabia ya Yanga. Kufunga mashuti ya mbali kiasi hiki. Haya wananchi wamenyanyuka. Luda pale angefanya nini? Aliweka Balama mapinduzi kamkuta Deus Kaseke. Luda kateseka kweli kweli. Haya ndio mateso bila chuki. Yaani watu hawaja kufanyia makusudi. Ni utaratibu sasa wa Yanga kufunga nje ya penalty box kwa hiyo.